بسم الله الرحمن الرحيم ndugu zangu wa islamu afrika mashariki na kati na wanaozungumza kiswahili dunia nzima hutuba yetu ya leo kwa anwani ya shahadatu an-nabi sallallahu alayhi wasallam li ashabihi wa bayan fadlihim wa durus almustafadatu min dhalik kwa maana ushahidi wa mtume kwa masahaba wake na ubainishaji wa ubora wao na mafunzo yatokanayo na ushahidi huu Na hotuba hii ni kutoka Wizara ya Wakfu ya Misri na mimi ni Profesa Aymal Asr Chuo Kikuu cha Al-Azhar kitivu cha lugha na ufasiri lugha za Kiafrika. Sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu mtukufu anayesema katika Qur'ani tukufu Bismillahirrahmanirrahim wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم نوال ولي تنغوليا وكوانزا ketika مهاجرين na ansar na walio wafuata kwa wema Mwenyezi Mungu mtukufu amerizika nao na wao wamerizika naye na amewaandalia bustani zipitazo mito kati yake wadumu humu milele huku ndiko kufuzu Na nina shuhudia kuwa hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu asiye na mshirika wake. Na nina shuhudia kuwa mtume wetu Muhammad ni mjumbe wake na mtume wake. Ewe Mola wetu tunakuomba umsalie na umbe rehema na umbariki yeye pamoja na watu wake na masahaba wake na kila atakayewafuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Amma baad Ndugu zangu wa islamu Hakika Mwenyezi Mungu kama anavyomchagua kwa ajili ya ujumbe wake Amtakaye miongoni mwa waja wake Kwa mujibu wa alivyo waumba Kutokana na usafi wa moyo na usafi wa akili Na maumbili bora na tabia njema Hakika yeye Mwenyezi Mungu mtukufu anawachagulia mitumo wake Mtu anayefaa kuambatana nao kuulinda ujumbe wake na kusimama katika kuifikisha risala yao kwa uaminifu wa hali ya juu na ukweli wa kujitolea baada yao ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annasi inna Allaha samiun basir Mwenyezi Mungu hotiua wajumbe miongoni mwa malaika na miongoni mwa watu Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Kwa hivyo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wabora wa umma huu kwa nyoyo na wenye upopezi wa elimu ya dini na wasio na makuu na wala hakuna jambo lolote la kushangaza katika hili. Kwani wao ni watu waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu mtukufu kwa ajili ya kusahabiana na mtume wake sallallahu alayhi wasallam na kuisimamisha dini yake na kufikisha kwa walimwengu wote hakika kuwazungumzia masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam ni mazungumzo ya walioteule kwa mtume sallallahu alayhi wasallam katika wanadamu baada ya manabii na mitume kutoka kwa ibn Abbas radhiallahu anhu anasema Hakika watu waliochaguliwa katika kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu Qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi allazina istafa Sema sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu na amani yawashukie waja wake aliyowateua je Mwenyezi Mungu ni bora au wale wanaowashirikisha naye Hao ni masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam na kutoka kwa ibn Mas'ud radhiallahu anhu amesema Hakika Mwenyezi Mungu ameangalia katika nyoyo za waja wake akamchagua mtume yeye mwenyewe kisha akamba ujumbe wake kisha akaangalia katika nyoyo za waja wake baada ya moyo wa mtume sallallahu alayhi wasallam akazikuta nyoyo za masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ni nyoyo bora za watu wake baada ya moyo wa mtume na akawajalia kwa mawaziri wa mtume wake wakiilinda dini yake na kwamba kile wanachokiona waislamu kuwa ni kitu kizuri basi kitu hicho kwa Mwenyezi Mungu mtukufu ni kizuri pia na kile wanachokiona kuwa ni kibaya basi kwa Mwenyezi Mungu ni kibaya pia
Na habana shaka kwamba mwenye kukizingatia kitabu cha Mwenyezi Mungu anatambua kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wana nafasi ya hali ya juu na cheo kikubwa mno na fadhila nyingi, kwani wao ndio ambao Mwenyezi Mungu mtukufu amewarizia na amewashuhudia wakiwa na imani ya kweli, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. كوهكيك من زمونغو أميوا برازي وأميني وليبهنغمانا ناي تشيني أمتي نعليا أليا جوا يليوم نيون مواو بس أكترمش أتوليف جياو نأكا وليبا كوا أشهيدي وكريبو. واتوا تفسيري ونسيما na alijua yaliyomo nyoyoni mwao ina maana ya utulivu na ukweli na uaminifu, usikivu na utifu, na uzuri wa kuona kwa mioyo yao haki ambayo Mwenyezi Mungu amewaongoa kuelekea. Na hakika ya Mwenyezi Mungu amewatakasa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu nyingi ndani ya kitabu chake kitakatifu. Na miongoni mwa sehemu hizo ni katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu: allazina stajabu lillahi wa rasuli min ba'di ma asabahum alqarhu lillazina ahsanu minhum wattaqu ajran azima ajrun azim allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wattabu'u ridwanallahi wallahu zu fadlin azim. Waliomwitikia Mwenyezi Mungu na Mtume baada ya kuisha patwa na majeraha, kwa waliofanya wema miongoni mwao na wakamcha Mungu, Mwenyezi Mungu atakuwa ujira mkubwa walioambiwa na watu: kuna watu wamekukusanyikeni waogobeeni. Hayo yakawazidishia imani, wakasema: Mwenyezi Mungu anatutosha, naye ni mbora wa kutegemewa. Hakika wale walionunua ukafiri kwa imani hawatamzuru kitu Mwenyezi Mungu, na yao wao ni adhabu chungu. Na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu ikiwahusu mahuajirina na ansar, masahaba waliohamia Madina na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wa Madina waliowanusuru wenzao: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. وبيوة mafakiri mahujarina waliotolewa majumbani mwao na mali yao kwa ajili ya kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake, na wanamsaidia Mwenyezi Mungu na mtume wake, hao ndio wa kweli. Na walio na masakani zao na imani yao kabla yao wanawapenda waliohamia kwao, wala hawaoni choyo katika vifua vyao kwa walivyopewa muhajirina, bali wanawapendelea kuliko nafsi zao, ingawa wao wenyewe ni wahitaji. Na mwenye kuepushwa na uchoyo wa nafsi yake, basi hao ndio wenye kufanikiwa. Na kama zilivyokuja aya nyingi za Qur'ani tukufu kwa ajili ya kudumisha utajo wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa za hali ya juu na zeni uzuri wa aina yake na heshima ya hali ya juu na iliyo bora, zimekuja hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kwa ajili ya kushuhudia nafasi ya masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikiweka wazi jinsi walivyojitolewa na zikaonesha malengo yao ya kweli, kwani wao ndio waliomliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamnusuru na kuifuata nuru ambayo alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakayatanguliza mapenzi yao kwa mtume kuliko kujilinda wao wenyewe na watu wao pamoja na watu wote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa nishani za juu na wakowavika mahitaji ya vyeo vikubwa,
ambapo mtume aliwatolea ushahidi katika hali nyingi zilizojitokeza, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walio bora zaidi ni wale wa karni yangu, kisha wale wanaowafuatia, kisha ya wale wanaowafuatia. Na anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, nyota ni amana za mbingo, zinapotoweka nyota mpingo hujiwa na kile kilichopewa kiaga, na mimi ni amana kwa masahaba wangu, nitakapoondoka basi masahaba wangu hujiwa na kile kilichowekwa kiaga, na masahaba wangu ni amana kwa umma wangu, na watakapoondoka basi umma wangu utajiwa na kile kilichowekewa kiaga. Na anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, la tazaluna bi khairin ma dama fikum man ra'ani wa sahabani, wallahi la tazaluna bi khairin ma dama fikum man ra'a man ra'ani wa sahaba man sahabani, wallahi la tazaluna bi khairin ma dama fikum man ra'a man ra'a man ra'ani wa sahaba man sahaba man sahabani. Kwa maana mtaendelea kuwa katika heri ikiwa miongoni mwenu yupo aliniona na kuambatana na mimi na akaambatana na aliyekuwa na mimi. Nina hapa mtaendelea kuwa katika heri kwa kuwa miongoni mwenu yupo aliambatana na aliyeniona mimi na akaambatana na aliyeambatana na mimi. Nina hapa kuwa bado mtaendelea kuwa katika heri kwa kuwa miongoni mwenu hakuna aliyemuona aliyemuona aliyeniona mimi na akaambatana na aliyeambatana na aliyeambatana na mimi. Na hawa kuona kuwa ni wapora baada ya waliotajwa katika hadithi hii isipokuwa kwa utukufu wa kuambatana kwao na masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa baadhi ya masahaba sifa maalumu kwa ajili ya kubainisha kutangulia kwao kuwa kwao mbele katika fadhila, na hasa wale waliotangulia ambao ni wa mwanzo miongoni mwa masahaba. Anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأقواهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي بن أبي طالب وأمين أمتي أبو عبيدة بن الجراح وأعلم أمتي بالحلال والحرام معاذ وأقرأهم أبي وأفرضهم زيد. صحابة علي بولم نوكتك أم وانغني أبو بكر. Na sahaba aliye na nguvu zaidi katika jambo la Mwenyezi Mungu katika umma wangu ni Umar, na sahaba mwenye haya nyingi kuliko wote ni Uthman, na sahaba mwenye uwezo mkubwa wa kutoa maamuzi ni Ali ibn Abi Talib, na sahaba mwaminifu zaidi katika umma wangu ni Abu Ubaida ibn al-Jarrah, na sahaba mwenye ujuzi zaidi wa halali na haramu katika umma wangu ni Muaz ibn Jabal, na sahaba mwenye kujua kusoma zaidi ya wote ni Ubay, na sahaba mwenye kuyajua mengi zaidi ya mirasi ni Zaidi. Na siku aliyopanda mtume sallallahu alaihi wasallam jabali ya Uhud akiwa na Abu Bakr na Umar na Uthman radhiallahu anhum jami'an, jabali likawa tetemeka kwa furaha ya kuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Na mtume akaliambia jabali, tulizane ewe mlima wa Uhud, kwani juu yako una mtume wa Mwenyezi Mungu na msema kweli na mashahidi mawili mashujaa wanaofia vitani. Na mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wakati akiweka wazi nafasi ya Abu Bakrin Siddiqi na Umar radhiallahu anhuma, hakika watu wa vyeo vya juu wanawaona hawa kwa chini yao, kama vile inavyoonekana nyota ichomozayo katika upeo miongoni mwa peo za mpingo. Na hakika Abu Bakr na Umar ni miongoni mwao na ndio walio na neema zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na shime kubwa ya kuzihirisha nafasi na cheo cha masahaba wake ridwanullahi alayhim, na kuweka wazi utukufu wao na uzito wao kwa ajili ya kuwatia moyo na kuipua ari zao mpaka wewe wawe ruwaza kwa wengine miongoni mwa vizazi vya umma huu. Anasema mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Abu Bakr radhiallahu anhum, la tuzuni fi sahibi
فإن الله عز وجل بعثني بالهدى ودين الحق، فقلتم كذبت، وقال أبو بكر صدقت، ولولا أن الله عز وجل سماه صاحبا لاتخذته خليلا، ولكن أخوة الله. Msini uzi kupitia rafiki yangu, kwani hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu amenituma mimi kwa uongofu na dini ya kweli, na nini imkaniambia nimesema uongo, na Abu Bakrin akaniambia nimesema kweli. Na kama si Mwenyezi Mungu mtukufu kumwita rafiki wa kusahabiana naye, basi mimi ningelimfanya kuwa kipenzi change, lakini huu ni udungu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na anasema mtumi wa Mwenyezi Mungu mtukufu sallallahu alaihi wasallam kuhusu Umar radhiallahu anhu, inna Allah ta'ala ja'ala al-haq ala lisani Umar wa qalbahu, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu ameujalia ukweli kupitia ulimi wa Umar radhiallahu anhu na moyo wake. Na anasema mtumi sallallahu alaihi wasallam kuhusu Uthman radhiallahu anhu, ala astahi min rajulin tastahi minhu almalaika, hivi mimi simuonee haya mtu ambaye malaika wanamuonea haya? Na anasema mtumi sallallahu alaihi wasallam kuhusu Ali radhiallahu anhu, anta minni wa ana minka, wewe ni kutukana na mimi na mimi ni kutukana na wewe. Hakika mfuatiliaji wa hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake na jinsi anavyowatolea ushahidi, atatambua kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam amewatolea mifano bora kuliko yote kwa waaminifu wa upendo wa kweli na mtangamano uliopora zaidi kwa kwao, kwa sura ambayo historia haijawahi kuwa na mfano huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyahisi machungu yao na alikuwa akiwaonea huruma, alikuwa akimtembelea anayetolewa miongoni mwao na anamtembelea anayemua, na akakuwapa katika mazishi yao, na anaukubali mwaliko wao, na anashauriana nao katika jambo lolote muhimu, na anawafungulia moyo wake kwa kuwahurumia, na anawalipia madeni yao, na anawaomba dua wao na watoto wao. Na kutukana kwa Sayyidatu Aisha Ummu al-Mu'minin radhiallahu anha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia nyumbani wa Uthman ibn Maz'un aliyechomwa mkuki radhiallahu anhum, akiwa amekufa, akamjongolea na kumbusu, kisha akalia mpaka nikayaona machozi yake yakibubujika katika mashavu yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatembelea masahaba wake siku moja baada ya kumalizika moja ya vita vilivyokuwa baina yao na washirikina, akawaambia, je, imepotelewa na yoyo yote? Wakasema ndio, fulani na fulani na fulani. Kisha akasema tena, je, imepotelewa na yoyo yote? Wakasema ndio, tumepotelea na fulani na fulani na fulani. Kisha akasema, je, imepotelea na yoyote? Wakasema hapana, lakini mimi nimepotelewa na Julalabina, hipo imtafutieni. Wakaenda kumtafuta katika waliofariki, na wakamkuta pembezoni mwa watu saba aliowaua, kisha wakamuua. Akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni kutokana na mimi na mimi ni kutokana naye. Na anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nina haki zaidi kuliko muumini yote atakaye acha mali, basi ni kwa ajili ya watu wake, na mwenye kuacha deni au kupoteza, basi ni kwangu mimi na ni juu yangu mimi. Kutokana na huyo, kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka mapajani mwake, na akasema hana huyo isipokuwa mapaja ya mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipuzikwa, akiendelea kuwa mapajani wa mtume. Na anasema mtume, mimi nina haki zaidi kuliko muumini yote atakayeacha mali, basi ni kwa ajili ya watu wake. Ninasema kauli yangu hii na ninamwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwangu na kwenu. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, mlezi wa viumbe vyote,
Na ninashuhudia kwamba hakuna yoyote anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu yeye pekee asiye na mshirika wake. Na ninashuhudia kwamba bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtume wake, na rehma na amani ziwe juu ya mtume na mwisho wa mwisho katika mitume na manabii wake wa Mwenyezi Mungu mtukufu, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake na masahaba wake wote na atakayewafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Ndugu zangu wa Islamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia umma wake wote juu ya masahaba wake wote, na akatoa onyo kali kwa wenye kuwafanyia mapana mapaya juu yenu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia umma wake wote tena juu ya masahaba wake, na wasiwavunjie haki zao, na akaweka wazi kwamba kuwapenda masahaba ni dalili ya kumpenda yeye mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, na kwamba kuwachukia masahaba ni dalili ya kumchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema: Allah Allah fi ashabi la tattakhizuhum gharadan ba'di faman ahabbahum fa bihubbi ahabbahum wa man abghadahum fa bibughdi abghadahum wa man azahum faqad azani ومن آذاني فقد آذى الله عز وجل ومن آذى الله يوشك أن يأخذه. نينا كسيسيتيزيني جو يا مصحابة وانغو امسيوة تندين كنيومي بعد يانغو نا يويوتا أتاكاي وابندا بس أتاكوا أمي وابندا كوا كوني بندا ميمي نمويني كوا تشوكيا بس كوا كوني تشوكيا ميمي أتاكوا أمي وتشوكيا واو بيا na atakaye wauzi atakuwa ameniuzi mimi na amemuuzi Mwenyezi Mungu mtukufu. Na mwenye kumuuzi Mwenyezi Mungu mtukufu, basi Mwenyezi Mungu huwa karibu na kumchukua. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msiwatukane masahaba wangu, na kama mmoja wenu angilitoa dhahabu yeye kubwa, adhabu kubwa wa mfano wa mlima wa Uhud, asingeweza kumfikia kiasi kidogo cha ratili moja na nusu ya mmoja wao kwa thawabu au hata nusu yake. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah tabaraka wa ta'ala akhtarani wa akhtara bi ashaban faj'ala li minhum wuzara'an wa ansaran wa ashara faman sabbahum fa alayhi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in la yuqbalu minhu yawm al qiyamati sarfun wa la 'adlun. Hakika Mwenyezi Mungu mtukufu amenichagua mimi na akanichaguliwa masahaba wangu, na akawajalia masahaba kwangu kama mawaziri na wenye kuninusuru na wakwe, na yoyote atakayewatukana basi juu yake iwe bana laana ya Mwenyezi Mungu mtukufu na malaika wake na watu wote, hakupaliwe siku ya kiyama jema lolote. Mtu yoyote mwenye kuangalia sira ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam atatambua kwamba wao hawakufanikiwa kulifikia daraja hili la juu na nafasi hii ya juu isipokuwa kwa nia yao njema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu, na upendo wao na ukweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kupingana kwa jihadi kwa nafsi zao. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu baada ya kuutaja wasifu wa muhajirina na ansar: walazina jau min baadihim yakuluna rabbana ghafir lana wali ikhwanina lazina sabakuna bil iman wala tajal fi kulubina ghilla lilazina amanu rabbana innaka raufun rahim. Na waliukuja baada ya wanasema: ewe mwala wetu, tusamehe sisi na ndugu zetu waliutangulia kwa imani, wala usijali ndani ya nyoyo zenu ndani kwa walio amini. Ewe mula wetu mlezi, hakika wewe ni mpole mwenye kuhurumia. Amesema Imamu Razi: Mwenyezi Mungu amrehemu, hakika uzitu wa ataka kuja baada ya muhajirina na ansari. Na kwamba ni juu ya sisi kutambua kuwa hadithi inazizungumzia nafasi ya masahaba wa mtumi ni nafasi kubwa sana. Ewe mola wetu mlezi, tunakuomba tusamehe sisi na ndugu zetu waliotangulia kwa imani, na wala usitujalie ndani na
يعني فاس زيتو انداني كوا وليو والي وليو اميني اوي مولا ويتو مليزي هكيكا ويوي ني مبولا اميني كهرامية هكيكا ويوي ني مسيكيفو ناني مجوزي نا اتكبالي توبة زيتو كواني هكيكا ويوي ني موينجي وا كوكبالي توبة ناني موينجي وا كرهيمو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.